Hey, semeni na adui na jinsia fulani. Semeni na mfumo dume. Mtalia kilio cha kushirikiana. Pamoja na mnachojua si mna miwani sasa hivi amulii, mnakodisha wa kulia. Huku mbele tunakokwenda, mtalia kilio cha kushirikiana. Miwani haitavalika. Uchaji wako kwa Mungu kabisa. After all ni kwambie mtutu wa bunduki hauleti amani. Yani silaha kulipa kisasi hakuleti amani, kunaleta kuindana mirere na mirere. Vizazi na vizazi. Lazima wepo dunia ili iende, lazima wepo mjinga. Lazima wepo anayeweza kupoteza. Ndio maana maandiko katika Isaya 35 mstari 8 nasema tujapokuwa wajinga hatutapotea. Lazima wepo anayeweza. Na ndio maana kwenye ndoa nimesema hata mara kadha wakati. Mnaposema 50 kwa 50 ndoa haitaenda. Lazima wepo wa 20 kwa 80. Tena kwa hiari yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. 50 kwa 50 ni ushetani umeletwa na shetani kwa kusudi la kuleta madhara makubwa kwenye jamii. Mungu anamwambia Kaini, je, ukifanya mema hautapata kibali? Haleluya. Nabali na yule mke, na yule mume wake. Mume wake nani yule? Abigaili na Nabali, si ndio? Abigaili alikuwa mwanamke. Alifanya vizuri kuliko mwanaume. Aliula hata kama ni wa uzinzi, ni kama aliolewa baadaye. Lakini jamaa aliamua kuoa mtu ambaye ni kama akili imetulia. Ndo wa kuishi naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwanaume akaondoka. Mwanamke unaweza sio ukawa na 50, unaweza ukawa na 90. Na mwanaume akawa na 10. Ila tu unafanya nini? Je, ukifanya mema hutapata kibali? Yaani swala la kukuweka mbele sio jinsia yako. Swala la kukuweka mbele ni uzuri wa unachokifanya. Akikukataa mume wako kitakukubali kijiji. Akikukataa mume wako itakukubali wilaya. Itakukubali nchi. Atarudi na shikamoo za kutosha. Ukifanya vema utapata kibali. Lakini mkidai 50 kwa 50 na uholela wa maamuzi na kujiami kwenye vitu vya ovyo, ili usionekane dhaifu, funga huyo, piga huyo, weka ndani huyo, usionekane dhaifu. Sio maana ya kuwa na 50 kwa sababu umejihami. Piga huyo, weka huyo, yani unijui, umalisa huyo. Basi na mimi naomba 50 kwa 50. Mtaharibu hili dunia, halitakalika. Halitakalika. Mwanamke uliumbwa kuwa ni mtu mwenye huruma, ambaye usinge tamani mwanadamu yoyota pate dhara, awe mwanamke mwenzio au mwanaume mwenzio. Mwanamke kwa ule uchungu na thamani ya mtu, ukiishi na thamani ya aina hiyo tu, hakika yako utaheshimika kuliko kuwa waziri mkuu. Utaheshimika kuliko kuwa raisi. Ule uchungu wa uzao ukawa nao, na kwa huo ukapigania asiwepo tu anayeumizwa. Utaheshimika kuliko cheo.
Ila ukataka cheo ambacho cheo chenyewe lazima mali pengi unaonyesha msije mkaniona dhaifu, msije mkaniona dhaifu, msije mkandharau. Kwa tu nikamata huyo, weka ndani huyo, piga huyo, hamsini kwa hamsini. Niko hapa, nendeni nayo. Mtalia kilio cha ushirikiano. Kwenye hii dunia nako kwenda, mtalia kilio cha ushirikiano. Lazima penye uongozi wa mwanamke awepo na mwanaume, penye mwanaume awepo na mwanamke. Mnaokota yoyote muweke, lazima hamsini ifike. Kwa sehemu kubwa maisha unaweza ukawa na huruma na uungwana ukiexperience. Sasa najikuta kwenye maeneo mengi wanayoishi wanaoitwa wanaume, wewe huko kwenye boda boda wanawake mko wangapi? Mko 50 kwa 50? Kupakia mchanga mko 50 kwa 50? Kuvunja mawe mko 50 kwa 50? Kupakia na kupakua simenti mko 50 kwa 50? Udereva wa malori mko 50 kwa 50? Udereva wa bajaji mko 50 kwa 50? Kwenye shughuli ngumu zote mko 50 kwa 50? Utakapoenda kuwaongoza watu ambao wanakutana trafiki na jiji na manispaa na nini, wanakutana ugumu mwingi, wewe una 50 yako, utakuwa na huruma na watu hao? Hautajua. Maisha unayoweza kuwa kiongozi ni uliye experience matatizo yote ya unaowaongoza, ndio unayoweza kuwa kiongozi. Haleluya. Na wala sio uliyepewa kiti maalum. Utaenda kutetea viti maalum tu. Hautatetea uhalisia kwa sababu umepewa ni kiti maalum. Utatetea kiti maalum tu. Mazingira ya kupata kiti maalum na mazingira ya wengine kupata viti maalum. Hautatetea uhalisia wa taabu na maumivu ya watu kwa sababu hauja experience. Kwanza umepata tu kiti maalum. Huja kisotea. Niko hapa, semeni natukana matusi. Semeni na adui na jinsia fulani. Semeni na mfumo dume. Mtalia kilio cha kushirikiana. Pamoja na mnachojua, si mna miwani sasa hivi amulii, mnakodisha wakulia. Huku mbele tunakokwenda, mtalia kilio cha kushirikiana. Miwani haitavalika. Leo hii acha wanaumia watu ambao si dada zako, si ndugu zako, si jirani yako, yatakuja kugeuka. Mtu anaweza kuwa huruma ni aliyepitia maisha. Unataka 50-50 kwenye uongozi, kwenye kuchimba mchanga, huko 1%. Kwenye kupiga stendi, kwenye kupiga debe stendi, huko 0.001%. Jera muko 0.71%. Kwenye boda boda kila sehemu utakaa tu na hukumu miaka 30 jera, hukujui hata jera. Maana kijana mmoja anayepiga kelele barabarani anasema mahakimu ilitakiwa wakakae jera ili apasi kuwa hakimu, akae hata miezi 6 ndo aenda kahukumu watu jera, aone kama atahukumu ovyo ovyo.